Mungu mbele. So leo my clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, clients wangu wa Tanzania, clients wangu wa Uganda. Leo nimetembea maeneo moja huku tuko Ukambani. Sahi Wakamba wameamua. Huyu client anasema aliona ile nyumba yangu nimejenga pale Ukambani Ushagu. Hapa tuko Wamunyu. Akasema anataka kujenga nyumba kama ile yangu, roofing aeke exactly kama hiyo nyumba yangu. Hata ukiangalia roofing hapa naona ni mambo moto. So mlikuwa mnaona na hapa nimekuja na jamaa moja. Odari wa Masai mko wapi? Sai wa Masai kama mko kule, kama hata mko diaspora, kama mko wapi wa Masai, nataka msupport huyu mzee. Anafanya kazi nzuri. Unajua kuna watu wanasemanga wa Masai hawafanyangi kazi ya mjengo, wanataka kazi za ofisi zile. Huyu jamaa amejituma. Na mimi clients wangu wa diaspora wenye muta watch hii video, cause nitaweka hapo kwa feed hapo nini YouTube, nataka tu support huyu mzee. Mimi niko huku Kenya na niko huku sina chuki, sina nini. Mimi nimekuja nisaidie watu. Mimi nikija site, kama wewe ni contractor, kama wewe ni mtu wa plumber, kama wewe ni mtu wa tiles, fundi wa rangi, nione kazi yako ikiwa safi, mimi na kupostia kazi yako. Clients tunataka tusaidie. Kuna clients wako pale diaspora wamekuwa kifanyiwa kazi mbaya na watu, lakini clients wangu juzi niliwaletea kazi yangu, unajua kazi yake ni safi. Leo tumekuja na Musa, king of roofing. Jamaa anafanya kazi safi na nataka watu wa mjengo tushikane sisi wote, tuinuane. Ujue kama ukiona mzee anafanya kazi mzuri, chukua namba yake, posti kazi yake. Kama wewe ni wa rangi, ukuje uone kuna nyumba hii nataka iweko moddings, tafuta Prezo Logistic moddings. So leo nimekuja na Musa. Niaje Musa bani? Poa sana. Ebu kitu wa kwanza pea clients wangu pale namba kabla tuongee mengi, juu kuna mtu anaweza angalia hii nini hii video na aseme anataka namba na Prezo ameongea mengi. Peana namba ya simu kule. Ukitaka kunipigia simu nipigia na 0797327257. Musa the king of roofing. Na wengine wanasemanga Prezo the king of molding, eh? Naona hiyo jina ulichukua kule, ndio wewe unataka kutrend na mimi na utatrend. Mungu mbele. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kitu wa kwanza nilisema, hata nikileta hii video, nimekuwa nikiposti nini, nimekuwa nikipostia kazi yangu kazi sana pale social media. Na kwacha niwaambie kitu, saa hii Kenya ni kusaidiana. Kazi ni wangu haezi maliza hizi roofing ziko Kenya mzima. Hata wewe nataka upate kazi, uende mwingine tupate tuweke hiyo kazi. Saa hii Kenya ni kuinuana na tushikane sisi wote. Kuna kilanzi wako pale diaspora, wako Amerika, wako wapi, lakini wamekuwa kiumia. Wanasema wakienda kuingia YouTube hawaoni ati watu wa Kenya, wanaona watu wa Uganda. Wakienda kuingia YouTube wanaona watu wa Nigeria. Tupo site, eh? So hapa Musa, mimi nimeona kazi yako ni safi, na kitu wa kwanza nimeshukuru kozi huu jamaa ndio amenitia hii kazi ya molding. Sa akasema venye alifika huku aliambia ukilanti, unajua Prezo kilanti, akamwambia yeye anamjua huu jamaa ndio tunataka tufanye kazi na yeye. Mimi sijai muona na macho, leo ndio tumepatana na yeye na tumekuja tuwaletee hii nyumba. Ni kali, mimi nimeona iko sawa. Kama kitu ni mzuri, kitu ni mzuri. Saa hii mambo si analog, tuko digital, eh? Hizi ndio digital tunaenda nayo, tunafurahi na kazi. Sisi wote ni vijana wadogo, eh? Tunainuana. For now I have 28 years, eh? Musa ameniambia kwa 35 kule. Wacha kunipandisha, niko na 28 sasa mimi. Uko na 28? Niko na 28. Na Mungu ametuinua kabisa. Na tutaenda mbali. Ile kitu nataka nikufunze kitu ya kwanza. Unaona hii kazi yako, ukitaka kazi yako iende mbali, eh? Nataka unaona hiyo kanisa hapo kwenu. Nenda uangalie zile vitu hawatumii, kama wana ala za muziki, kama nilikuwa hii kazi yako unitolea time na uingie kwa mambo ya Mungu. Hii kazi itainuka. Usiende pale watu wa kudanganya wakwambie Musa tunaona una trend, unaisaingia Illuminati uende wapi? Hapana. Hii ni talent, eh? Na Mungu ndio analeta talent, ndio analipatiana. Hakuna cha shetani. Shetani ile pesa unapata hapa anaenda nao yote. Tumikia Mungu na kazi yako itazidi kuinuka. So nataka tushikane tuende mbele pamoja. Na mambo itakuwa iko sawa. Hebu elezee kwanza atakupata wapi
nini YouTube, TikTok, Facebook, kila mahali waelezee. Ingia pale kwa YouTube, usearch Musa the King of Roofing, utaona kazi yangu yote hapo. Hapo TikTok bado ni Musa the King of Roofing, utaona kazi yangu venye iko hapo. FB najulikana kama Musa the King of Roofing, utaona kazi yangu hapo na namba zangu ziko hapo. Na wacha nikuambie tena, namba zangu ni 0797 327 257. A Musa the King of Roofing. Tena kitu ingine nimekupendea Musa, naona vijana wako kule ni vijana, yani ni vijana wadogo kabisa, naona wanatia bidii. Nimezungumza na vijana wako, mimi nimeona ni vijana wako na respect, hata kwa kilanzi ni vijana wako na respect. Na kuna kitu nilikuwa naongea na vijana wako nikawaambia hii, na ukitaka uende mbali na wale vijana wanasikiza huko, hata wale wamefunzwa kazi na wengine, nataka wakushike mkono mwingine na wao kabisa. Mtu mmoja hata kama ni mti, ukitaka kuinuka lazima ukuwe umejishikilia chini vizuri, ndio ukoze kuinuka na utoe mazao, matunda yaani. So hawa vijana unafanya kazi nao, mimi chenye nimeona wataenda mbali, na zidi kuinua vijana penye kazi inainuka, cause hii kazi yako itaenda mbali. Hii ni kazi yaani inaonekana, si ati tuko hapa kwa computer tukidownload, tupo site kama kawa. So kazi ndio ile, wazee teni jamaa kazi. Na mimi niliwaambia social media yangu sitawahi kuwaletea mtu akuje au wa disappoint. Itakuwa nawaletea kama ni fundi. Ukiona nimepost pale, hata kama ni client wangu, nenda ufollow yule jamaa, na akifanya kazi mbaya kuja uniulize. Mimi lazima nikangue na nione huyu jamaa ako na bidii, na huyu jamaa ni Masai, tumpromote, tumuinue na ataenda mbali. So Musa amekuja Ukambani, jamaa ametoka Samburu, ni Samburu ama ni Narok? Narok. Ametoka Narok County, ama ni Narok County? Kuna Narok County, ama ni Kajiado? Ni Narok, ni Narok. Ah, jamaa ametoka Narok County. Amepita Nairobi, sijui amepita Kiambu, amepita Machakos, amekuja sijui akapita Makueni, amefika tena, amerudi tena Machakos County, na mambo iko sawa. Habari yenu? Nzuri. So hapa Musa amefanya mambo mingi, na sasa nataka tutembee Kenya mzima na tuombe Mungu, tuone kama tutaenda majuu, katuange hii kazi pamoja, na mambo iko sawa. Na usisahau, nimeongea sana mimi, ingia hapo tu Facebook, unajiita Prezologistic Modinse, unaweza ni follow pale. Pia niko na YouTube channel na jiita Prezologistic Modinse. Ingia hapo usubscribe my channel, na pia niko pale TikTok na jiita Prezologistic Modinse, na niko na website na jiita Prezologistic Modinse. Na usisahau kazi yangu ni countrywide. Pia hapa kuna Musa anasema ako na YouTube channel anajiita Musa the King of Roofing, lakini kitambo nilikuwa najiita Prezo the King of Modinse. Kumbe nyinyi sawa. Lakini sasa hivi mkienda mseme ati Musa Logistic Roofing, hapo lazima nikuzake. Utakuwa umekachoma. Ni Musa the King of Roofing. Kusema ati Prezo Logistic. Huyu anaitwa Prezo Logistic Molding, na mimi naitwa Musa the King of Roofing. Wapatie namba ya simu, Namba yangu ni 0797 327 257. A Musa the King of Roofing. Natembea kila mahali dunia mzima tukifanyia kila mtu kazi. Leteni. Hii kosa hii itaenda. Hii imeenda. Mtu wangu. Hiyo hata